Bwana mtu mzima Dominic kwenye kipindi cha Mipasho Show. Mipasho leo inahusu mambo ya msosi msosi hivi. Lakini kabla sijakupa mipasho mizima, hebu nipige msosi kwanza afu nje kumaliza story nzima. Bwana stay tuned. Jina langu Lil, unaangalia kipindi cha Mipasho Show. Bwana kwaje? Nimeshapiga kupiga msosi wangu, msosi wangu kwa mzuri kinoma. Sio msosi msosi kununuliwa, mimi sipendi msosi hiyo. Sio msosi kuvamia. Msosi wangu mwenyewe. Sasa story Mipasho leo inahusu wale watu kufanya misosi, especially watoto wa Kinondoni kule, wananyama mayata, tandale tandale kule, temeke temeke, buguluni buguluni. Mimi mnapenda kufanya misosi ya watu. Sasa hii story inahusu nyinyi. Bwana mimi sikupe nisimalizie mambo mzima. Bwana mwangao jamaa yake chomkuta kwa kufanya misosi ya watu. I check. Ona jamaa kumbuka pale kavamia ile michikeni ama michikeni yenyewe kama japo pilipili macho mmemtumbuka hiyo. Bwana ukitaka mipasho zaidi, umeona mtani mtu ambaye unaona anapenda kujialika kwenye shughuli za watu, kwenye misosi ya watu. Bwana, i like page afu na tukutane tena siku nyingine kwenye Mipasho Show. Mama mtu wako Dominic.